Haleluya, haleluya. Baba katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki tunapoenda kusikia neno lako baba. Naomba uwepo wako, naomba nguvu zako. Fungua masikio yetu, rohoni na hata mwilini. Bwana tunaomba ya kwamba kila mmoja ataondoka hapa na nguvu mpya, ataondoka hapa na matumaini mapya, ataondoka na uzima wake Jehova. Maana ninakemea magonjwa, na haribu nguvu zote za giza, roho zote ambazo zinaweza kulete giza katika mawazo, mtu asielewe asifahamu, na zikemea na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninaomba ya kwamba siku ya leo Bwana ukakutane na kila hitaji na kila hoja ya kila mmoja wetu Mungu, maana tumekuja hapa kukutana na wewe Jehova. Usifiche uso wako kwetu, wala sikio lako lisiwe nzito kwetu Jehova. Sikia kilio chetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Praise team, mnaweza kukaa. Haleluya, mnaweza kuketi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nataka kuingia katika kuhubiri, na ninataka nihubiri kwa muda mfupi, na wakati ibada itaisha, mtu atatoka vile alivyokuja, na watu watakuwa wameachana moja moja na dakika kama 20, kama vile walikuwa wanaachana na dakika 20 wakiingia. Na kwa sababu mimi nimeweka register, kwa hivyo usiwe na haraka mpaka saa zile nitakwambia dakika zako za kuondoka zimefanya nini? Zimefika. Kwa sababu ninataka kuwafundisha kuwa mnakuja haraka na mapema kwa wakati mmoja. Kwa hivyo uongojee hiyo wakati itakapofika. Tumepanga na mke wangu pale, tukajua huyu alikuja na nukta ngapi, huyu alikuja na nukta ngapi, huyu alikuja. Kwa hivyo usilalamike ya kwamba leo pasta amekuonea ama sijui nini. Ni kwa sababu tunataka tujifunze kufika kwa wakati moja. Na leo ujumbe wangu ambao nitahubiri ni ya kwamba kuna vitu Mungu ameweka kwa sababu ya watu wote, lakini ujumbe inasema hivi: kuna watu wataona na macho lakini hawatakula. Kuna vitu Mungu ameweka kwa sababu yetu sisi wote, lakini kuna watu wataona na macho lakini hawatafanya nini? Hawatakula. Lakini nataka wewe uone na macho na ukule. Si useme amen. Na kuombea wewe Mungu akusaidie uone na ufanye nini? Na ukule. Kwa sababu ni laana ukiona kitu ambacho kilikuwa ni faida kwako na ukose kukula ama ukikose kukusaidia. Ni vizuri chochote ambacho Mungu ameweka na uone na imeahidiwa kwako iwe ya msaada kwako. Kwa hivyo ujumbe hasa kichwa ni kuna watu watakula kwa macho lakini wataona. Lakini watakula kwa nini? Kwa macho. Unajua kuna watu wanakula kwa macho. Samani tukiwa vijana wadogo, tukitembelea mtu, tukute kwanza anakula chapati na nyama, tulikuwa tunakula na macho. Akitafuna hata unaona mwingine anamesa. Unajua tuliheshimu chapati sana. Ilikuwa inakuliwa mara moja kwa mwaka. Nyinyi unajua mmebahatika, wale watoto mmekuja nyuma yetu. Nyinyi mmebahatika sana. Muna hati chapati mpaka imepangwa kwa wiki na chapati iko. Si upigie Mungu makofi kwa sababu unakula chapati. Unajua kuna watu walikuwa nakula chapati mara moja kwa mwaka. Hii mgongo yangu imebeba watu wengi, wale vijana wakati tulikuwa vijana. Tunapocheza ile mpira ya karatasi pale chini, alafu kwao kunuke chapati, anatuita, anatuweka round, anatuambia hebu ifanyeni hivi. Hiyo harufu mnasikia inatoka kwetu. Kama mnataka muonje kitu, munibebe. Kama mnataka kuonja kitu, mfanye nini? Aki nimebeba wengi. Lakini sasa ninashukuru Mungu ya kwamba wale wa kwangu hawajabebana.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu wale watoto wako hawatabebana, kwa sababu already Mungu ametuinua, ametubariki, tunaona na tunakula. Hallelujah. Tunaona na tunakula. Na watoto wetu hawatakuwa wakuona na wasile, watakuwa wakiona na wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wakiona wanafanya nini? Wanakula. Kuna watu wanaona utajiri wa mababa zao lakini hawakuli. Lakini mimi leo nimekuja kusema utajiri wowote unakuhusu, unahusu kanisa, unahusu washirika, wataiona na wakule. Hallelujah. Wataiona na wafanye nini? Si useme nitaiona na nitakula. Hallelujah. Unajua hata wewe mwenyewe unaweza tengeneza pesa na utengeneze pesa na hizo pesa uziwache kwa account na isikusaidie na usikule, uliona na macho lakini hukufanya nini? Nataka kusema hivi, chochote utakacho tafuta, chochote utakacho tafuta na utafuta na miguu yako na mikono yako, hautakosa kukula, utaona na utafanya nini? Na utakula. Si kama ni mimi nimetafuta na ni mimi nimekuwa nikiona, nitaona na nifanye nini? Na nikule. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamjawahi kusikia watu wakisema, oh ye, saa zile tu amefanya kazi, saa zile ya kukula amefanya nini? Na unajua sisi tumepewa mamlaka kanisa la Mungu. Mamlaka yetu si sawa sawa na shetani. Unajua kwanza shetani hana mamlaka. Sisi ndio tuko na mamlaka. Yeye hana nini? Yeye hana mamlaka. Na ujue mamlaka yanafanya kazi. Hallelujah. Mamlaka iko na nguvu. Mamlaka inaleta mabadiliko. Na sasa wewe uko naye. Kama uko na Kristo ndani yako, kama wewe umeokoka, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, mtoto wangu, nataka nikuambie ile mamlaka uko nayo katika ulimwengu wa roho inaweza sababisha chochote. Na nataka leo tena pia nikuambie mpendwa, kuna mambo mingi Mungu ameweka na iko tayari kwetu, lakini hayatafanyika mpaka mtu aseme, mpaka mtu aelewe, na mtu adai, na mtu aproclaim. Yaani udai kabisa, useme ni yangu kwa sababu imeandikwa. Na maisha marefu duniani imeandikwa ni moja yapo. Tutaishi maisha yetu yote, maisha marefu. Na kwa hivyo kifo ya haraka sio yetu, kwa sababu sisi tunajua neno la nani? Neno la, nataka kukutabiria ni mpaka uende na mkokojo. Hallelujah. Na kuna wengine tutazeeka, tukiwa tumezeeka kabisa, hata meno inakataa kukaa kwa mifupa. Hata kama mata itakuwa inataka kutoka kama hakuna breki, lakini wengine hatutajikunja. Tutaenda tukiwa, watu wanauliza ni mzee ama ni kijana, kwa sababu hawajui, maana Mungu amekupa neema. Si neema ya Bwana ikutoshe Bwana? Hallelujah. Si neema ya Mungu ikutoshe? Hallelujah. Hiyo neema ndio itakusababisha uone na ukule. Kuna watu wanazeekaga haraka sana. Na sasa mimi nataka kufukuza uzee wa haraka. Hallelujah. Hallelujah. Si Mungu akuongojeshe wajukuu? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanaonaga lakini wasifanye nini? Lakini wewe leo nakuondoa hapo. Wewe hautakuwa hapo kwa wale wanaona na wasifanye nini? Wasikule. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 6 mstari wa 24. Inasema hivi. Ni Wafalme wa pili mlango wa 6 mstari wa 24. Inasema ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria. Natazama wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ndio. Na ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, bwana asipokusaidia nikusaidiaje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Kajibu mwanamke. Mfalme akamwambia, una nini?
Akajibu mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili mtoe mtoto wako tumle, naye ameficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia maneno ya huyo mwanamke aliyararua mavazi yake, naye hata usiendelee. Alifanya nini? Alirarua nini? Mavazi yake. Hii hadithi tunaielewa na tunaijua, lakini kwa sababu leo nimesema kuna watu wataona lakini hawatafanya nini, hawatakula, wacha tusimamie hapo. Niseme hivi, ni njaa iliyokuwa katika taifa la Samaria, na hii njaa ilikuwa katika taifa la Samaria ilikuwa ni mashindano juu ya nabii na mfalme. Na nabii akasema isinyeshe, na kweli hakukunyesha, na kukawa na njaa kubwa sana mpaka ikafika mafi ya jiwa ndio inanunuliwa, na pia nini ingine, na vipande vya na kichwa na vichwa vya punda. Yani inamaanisha, kwanza wacha nikwambie kidogo, waliuza mafi ya jiwa kwa sababu ndio ilikuwa inapatikana kwa wakati huo, na ilikuwa inapangiwa line, na ilikuwa kuna wholesale ama wholesaler na retail na retailers. Kwa hivyo mtu akinunua kwa wholesale kwa duka yake, watu wanapanga nini, line kwenda kununua, na wanunui mikate, wananunua mafi ya nini, mafi ya jiwa. Alafu Biblia inasema ilikuwa inauzwa shekeli ngapi? Shekeli tano. Na hizo shekeli tano ni pesa mingi sana kwa wakati huo, kwa watu ambao wako na njaa. Na hapa tumesikia habari ya wanawake wawili, wanawake ambao walikula mtoto. Sema wanawake wakakula mtoto. Ebu sema engengasia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukienda kwa Warumi tukae kama kina nani? Kama Warumi. So usisahau engengasia ni maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakakula mtoto, ndio sababu ninasema maajabu. Na ni wamama, wamama wakule mtoto. Hiyo njaa ilikuwa imepita kiasi. Kwa sababu mama yeyote, na ukitaka kujua mama, enda kwa kuku aliyoagua jana. Kuku na si mwanadamu, ameagua jana. Ametoboa mayai yake lini? Jana. Jaribu kunyang'anya yeye hiyo katoto. Na ni kuku. Atajibu upende usipende, atafanya nini? Sasa uone uchungu wa mwana. Kuku hauwezi kutoa hiyo kamtoto hivi hivi. Na sasa ninasema habari ya wamama waliokula mtoto. Na mfalme akawa anatembea katika palace, akazunguka ukuta ule umezunguka mji. Alipokuwa juu ya ukuta akakutana na wamama wawili wanaobishana. Na mama mmoja alipomuona mfalme akaanza malalamiko, na akawa na uchungu sana. Akamwambia mfalme, nisaidie, nisaidie kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke tulipatana jana ya kwamba tumle mtoto. Akaniambia tuanze na wakwangu, na tulipokula wakwangu, yeye tulikubaliana leo tutamkula wakwake, lakini amekataa. Naomba unisaidie, maana amenionea, maana amenionea. Mfalme aliposikia hii, naye akashangaa, ni mambo yapi haya katika taifa? Akamlalamikia Mungu. Kwa nini kwanza alilalamikia Mungu? Maana alijua vita ni katikati yake na nabii, na nabii ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, katika kundi ya wale wa mama wawili, kuna moja aliona mtoto, lakini mtoto alifanya nini? Aliliwa. Lakini kuna moja alibaki na nini? Hata kama ni dhuluma, hata kama amedhulumu mwenzake, yeye ameona na anaendelea kuona nini? Mtoto. Leo nataka nikwambie mpendwa, hujui umetokea wapi wewe, hujui umetokea wapi. Leo nataka nikwambie hujui umetokea wapi, maana inategemea mahali ulipotokea na vile walivyomjua Mungu na vile walivyomwamini Mungu. Maana kuna hali zingine tunapitia katika maisha kwa sababu ya kule tulipotokea. Haleluya. Kwa sababu ya kule tulipofanya nini? Tulipotokea.
Na mimi ninajua ya kwamba Mungu wetu anaendelea kutupatia ufunuo. Ya kwamba sisi tunaweza kujikatanisha vitofu na wale watu ambao tulitokea kwao. Bila kujali walifanya nini, bila kujua wanafanya nini. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumetu msione kule tumetoka huko ni mbali. Kuna wazazi wengine walifanya mambo ya ajabu na Biblia inasema nitafuatisha watoto laana za wazazi wao. Generation ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya ngapi? Na ya nne. Wapendwa, tuna mahali tumetokea. Na sijui ni kisirani gani hili kwa inamfuata huyu mama anapata mtoto na njaa inakuja kwa wakati amepata mtoto na mapatano inapatikana wakati wa njaa mtoto wake aliwe na ikawa ni yeye amelengwa katika taifa la Samaria. Samaria kulikuwa na watu wamezaa wengi sana. Sio hawa wawili tu walikuwa wamezaa na si wote walikula watoto, ni hawa, ni huyu mmoja alikuliwa mtoto wa mtoto wake. Kwa, kama ni mimi ningejiuliza kwa nini ni mimi? Kwa nini ikatokea kwangu? Na hata bila shaka hata wewe, kama ni wewe ungejiuliza hivyo. Kimbana watu wote wawe na njaa, alafu mkutane na kisirani mwingine akwambie tumkule mtoto. Alafu na ni wewe ni wakwako tu ameliwa, hakuna wa mtoto wa mtu mwingine ameliwa. Na watu warudi waponyoke katika hiyo njaa kwa sababu Mungu ameweka njia. Si lazima utalalamika. Hallelujah. Hata mimi nitalalamika, si wadanganyi. We, nitateta, nitapiga kelele, nikiuliza why. Why me? Kwa nini kwangu? Sasa ilikuwa hivyo. Na mfalme aliposikia kararua nguo zake, akasikia uchungu. Aliposikia, amesikia uchungu na amerarua nguo zake. Watu wakamuona kwamba amerarua nguo zake. Na wakasemezana, wakasema ni vizuri ule nabii angetafutwa aonwe. Kwa nini Mungu anafanya, ameruhusu mambo kama haya yafanyike katika taifa la Israeli? Na nabii akatumaniwa. Nabii alipotumaniwa akaenda akaambiwa kile kitendo kimetendeka. Akamwambia naenda mwambie huyo mwanaume ya kwamba asisumbuke tena. Maana kesho unga ule mwembamba, naona unga mwembamba ni gani? Ni jogoo number 1. Naona unga ule mwembamba ni hata naona ule unga mwembamba ni ile ngano nyingine mnaitaga nini? Unga mwembamba, aliambiwa hiyo unga mwembamba. Yaani unga yule smooth, ile haina ile si ile ime ya gidhi. Ni ile number 1. Hallelujah. Kesho itafanya nini? Saa fulani itakuwa ikiuzwa wapi? Hapa. Kesho. Na ripoti ikaja. Lakini mtu mmoja alikuwa mtumishi wa mfalme akasikia ripoti inasema kesho saa ngapi? Saa ngapi? Masaa kama haya unga itakuwa ikiuzwa shekeli ngapi? Moja, kutoka kwa tano mpaka kwa moja. Kanisa la Mungu, nataka nikuambie hivi, wakati Mungu ataamuru baraka kwa sababu ya imani yako. Wengine wakiuziwa machakula gali na mashetani kwa sababu mafi ya jiwa ni machakula ya mashetani. Wewe utakuwa unakula ngano. Si upiga makofi kukula ngano kwani na hujanibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku hiyo iliposemekana saa kama hiyo, kumbe ule mtu ambaye ndiye mfalme aliaminia, alimuamini. Hata Biblia inasema alikuwa wakujishikilia wakati amevunjika moyo, wakati hana nguvu. Yule mtu akataka kumaliza mfalme, akamwambia hiyo kitu. Hata kama madirisha za binguni zitaweza kuvunjika, si kufunguliwa, zinaweza kuvunjika, hiyo jambo haiwezi kufanyika wapi? Hapa. Tena anasema kesho. Hallelujah. Lakini nimeanza ujumbe nikiwaambia kuna watu wataona na macho lakini hawatafanya nini. Na nabii alipoleta habari akasema kwa sababu wewe umesema haitawezekana, utaona kwa macho lakini hutafanya nini. Naomba usipate mtu atakwambia utaona kwa macho na usikule, kwa sababu mimi nimekuambia mwaka mpya ya kwamba wewe utakuwa ukiona na macho na unafanya nini?
na unakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We, ni Mungu anahusika na maisha yetu wapendwa. Ndio sababu tunakula, kunakuwa jioni, tunaamuka na tunakunywa. Ni Mungu amehusika. Mungu asipo husika mpendwa, ile shida unaweza kuwa nayo. Sio ati pole pole kwa sababu Mungu ametuchanganya, lakini sijasema hivi kwa sababu yako. Sisi kwa wetu nyumbani tuko tisa, tumezaliwa tukiwa tisa. Sio ati kwa sababu uko na watoto wengi ujivune kwa ajili yetu. Unajua kwetu kwa Afrika watoto ni mali. Kwetu Afrika, yule Mwafrika mwerefu, watoto ni nini? Ni mali. Na mzungu amekuja akatuambia wekeni governor wasikuje hivyo. Na sisi tulijua ni nini? Ni mali. Lakini mzungu anasema wawili ndio wapate. We, ukiwa na watoto tisa, huyu anakuja na blanketi, huyu anakuja na shuka, huyu anakuja na kiatu, hiyo nyumba si ya tajiri? Lakini unajua kuna mtu ako na watoto tisa, na wote hakuna yule anaweza nunua blanketi kwa baba yake ama kwa mama yake. Inahitaji Mungu, ili Mungu akusaidie, awapatie moyo, awapatie mawazo ya kuhesabu wazazi. Maana kuna watu wataona lakini hawatafanya nini? Lakini mimi nakutabiria watoto wako wote wabebeshwe mzigo na Mungu. Uwe unawaona na walete wakikubariki. Haleluya. Na walete wakifanya nini? Wakikubariki. Haleluya. Usiwe umeona na usiku na usikule. Naogopa sana. Kuna watu wengine ana msichana anaitwa Wanjira. Sasa tuko kwa Wakikuyu wa Meru wa Embu, ndio wana watu wanaita hivyo Wanjira. Mtoto alipoitwa Wanjira, hasimamagi, na ni msichana, hasimamagi. Ni Wanjia, ni Wakaguu na nini? Saa ingine anaenda analete mtoto, mnatafuta huyu mtoto ametoka kwa wapi? Si Mukamba, si Mujaluo, si Mukikuyu, si Muembu, si Mukale. Kwa sababu ikifika wakati wa mbio anaenda. Lakini ikifika wakati wa kutafuta pesa, unaona hataki pesa ifanye nini? Nina kina nani wanapenda pesa? Si museme Mungai, kwani sisi hatupendi pesa? Ya, na si mtu aseme hivyo. Haleluya. Tuseme hivyo. Tunajulikana hivyo. Kwani Wakamba wanajulikana na nini? Na kamote. Na... Haleluya. Pesa na kamote. So, kwa hivyo, ukimwangalia ule mtoto unakuta tabia zote za Kenya akonazo. Alafu unajiuliza mama yake anaitwa nani? Wajera. Kwa hivyo kwa Wakale mtoto walitafutwa akapatikana masikio. Kwa Wakikuyu ikapatikana roho, ndio ina control pesa. Huko ndani roho ni ya nani? Ni ya pesa, ni Mukikuyu. Na huyu mzazi bado anasemaga ako na mtoto. Ako na mtoto na wako wako anaenda kanisa. We, hujui Mungu amehusika? Situmpigie Mungu makofi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muna watu wameona na macho lakini hawakufanya nini? Hawakula, wamelea, wamefanya kazi ya kuzungumza na watoto hawasikii. Lakini wewe kuna siku unasikia Desemba unaletewa kihuruto kama hii ya mama Mombi, hata kama hujaniambia. Hiyo. Alaletewa kihuruto ya kukula nini? Ya kukula sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni Mungu umehonga? Hapana, ni kwa sababu uko na neema kubwa. Na nilisema mpokee neema ya Mungu ili muweze kuona na mkule. Haleluya. Ili muweze kuona na mfanye nini? Maana kuna watu walikuwa wanaimba tu rororororo mwana tika kolera, lakini walipokuwa wakubwa hawakukumbuka mama alikuwa anawapembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kwa sababu wa kwenu, watoto wenu, muradi mumemwamini Mungu na muradi mumekubali mkutabiriwa.
na muradi mumekubali neno la Mungu, lazima Mungu ataingia katika control ya maisha yenu, ataingia ya watoto wenu, ataingia ya pesa yenu, ataingia ya wazee wenu, ataingia kwa wajukuu, ataingia kwa vitukuu, ili muone na mukule. Hallelujah. Ili muone na mufanye nini? Na mukule. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika saa, kilicho fanyika ni kile tumesomewa na Mungai. Mufalme akanusuru muji wa nini? Wa Samaria. Na askari wa Samaria, kulikuwa na watu wa, sitaki kurefusha bana, nilisema hii saa inanikosea na sitaki niwarefushie hii masaa. Kulikuwa na watu walikuwa hawana miguu. Hawana miguu, walikuwa naitwa nini? Wenye ukoma, watatu, na wametengwa, na wamefukuzwa. Ni wanne. Na wamefanya nini? Na wamefukuzwa. Unajua ilikuwa laana ugonjwa wa ukoma kwa wakati huo kwa Waisraeli. Lakini kwa Wasamaria si laana. Wakasema, tukikaa hapa tutakufa. Maana wako nje ya mji. Tukikaa hapa tutakufa. Lakini tukienda kwa wale jeshi ambayo imefanya hii boma ifungwe, watatuua, kama watatuua tukufe. Kama watatuacha watuache, kwa sababu tunajua historia ya wale ya kwamba kwao hii ugonjwa sio laana, tunaweza pata bahati. Lakini Mungu usiku, kwa sababu alikuwa pamoja na wao, na alikuwa anataka ijulikane ya kwamba hakuna mtu Mungu hawezi tumia. Maana nataka nikuambie, Mungu amuru mtu kwa sababu ya maisha yako, na usidharau mtu yoyote. Maana mtu yoyote anaweza tumiwa na nani? Anaweza tumiwa na Mungu. Wakaenda asubuhi na mapema, Mungu akaweka amplifier kwa miguu yao. Walikuwa mtu mmoja akikanyanga hivi, inasikika mizinga ya bunduki ambazo hazijawahi sikika duniani. Na ile jeshi ilipoanza kusikia hiyo mizinga, wakataabika. Naona constable, ule askari amekaa saka miaka mingi kazini, anakimbia kwa koplo. Anamwambia koplo, unasikia nini huko? Hiyo bunduki, hata kama sisi tumeweka silaha hapa, ni wapi iliwahi sikika mlio wa bunduki kama hii? Mwingine akikanyanga, ayaya, tena hiyo ni ingine. Hata haifanani na gani? Haifanani na hiyo. Tena hiyo, mliwahi sikia wapi? Naye huyo koplo, anaenda kwa meja. Anaenda anamwambia ama sergeant, anapanda kwa mamlaka ya juu. Anamwambia, hiyo sauti wewe unasikia? Hata zile silaha tumeweka kwa hii kambi, iliwahi kusikika kama hiyo? Na ni kweli haijawahi kusikika, kwa sababu ilikuwa inaamrishwa na Mungu wa binguni. Na leo nataka Mungu wa binguni aamrishe sauti za wale hawatakagi wewe ukiwa na kitu, ya wale ambao wanakuombeaga maombi mabaya. Sauti ya Mungu iwaweke uoga, iwaweke wasiwasi, iwaweke uoga. Wakimbie kabla hujafika. Haleluya. Wakimbie, wakuachie baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu wa mbinguni akutilie nguvu kwa wale ambao, kwa yule mtu ambaye amemtayarisha kwa sababu ya maisha yako. Maana mimi ninajua lazima kuwe na mtu kwa sababu ya destiny ya mtu. Lazima kuwe na mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.